Platform Show. Platform Show. Jina langu alina ke, jina langu ni Baby Joseph Madaha. Yani kwa kifupi unasema Baby Madaha. Nafanya film na naimba muziki. Kwanza karibu sana Burundi. Asante. Urakoze. Itakuwa ni mara ya kwanza kufika hapa. Yeah, exactly. Vipi umeona hali ya hiyo ikoje? Leo kama da kuna joto fulani. Yeah, iko poa. Nimepapenda pazuri. I like it. Wale ambao hawajapata nafasi kuangalia kipi ambacho unakifanya kwenye stage leo, waamini kuona nini kutoka kwako? Siongeagi maneno sana, yani wakuja waone kitu gani kinachotokea. Yani sina maneno mengi sana. Itakuwa combination nzuri kwamba kuna talab, kuna bongo flavor na kuna wasanii wengine wa hapa na wakubali wapo, Natasha. I like it. Tulikuwa tukikuzoea kunako mambo ya kuigiza. Pengine ni unaweza kaeleza wale ambao wanakusikiliza ni sababu zipi ambazo zimeweza kupelekea wewe kuanzisha mambo ya muziki? Hapana, mimi kama kufuatilia historia yangu ni kwamba nimeanza kwanza na music ndio nikaja kwenye kuigiza. So nilikuwa nafanya music, nimeanzia Bongo Sasach na mpaka nikaja nikaanza kuigiza film ndo kama hivyo unavyoona. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Na pengine kwa hivi sasa kuna nyimbo ambazo uliweza kuziandaa ili kuweza kuwafurahisha watu. Pengine unaweza kuzidokezea kidogo ama vile vile kuna yule ambaye anaweza kupendelea aweze kusikia sauti yako sababu tunakuzoea kunako mambo ya kuigiza. Sikazania sana kwenye kuigiza actual. Mimi ni mwanamuziki kwa sababu mimi nimeanza na Bongo Sasa kutoka 2008. So taimba nyimbo nyingi, mmoja nadhani maarufu hapa inaitwa Amore. Yeah. Unaweza kutupa kapela kidogo tusikie kwa okay. Yako. Usiumo usiugue, uwe mzima daima. Usishiriki fitina, binadamu wana wema. Usisikize ya watu, penzi letu kulitupa. Asibadili kipimo, cha mapenzi unayonipa. Amore. Natosha. Na leo baby tutamuona tutarajia kolabo na msanii kutoka Burundi ama vipi? Yeah, nampenda Natasha. Yeah. Napenda nifanye na msichana. Tukutegemea Natasha stage kwenye wimbo. Yeah, na plani hiyo tutaongea na promoter hapa. Mafia. Na pengine kuna baadhi ya filamu ambazo uliweza kuzicheza, kuziigiza. Pengine unaweza kutufahamisha kuna miongoni mwa filamu zako ambazo uliweza kupenda. Hadi sasa ambaye anaweza kuuliza lazima unapenda filamu zipi sababu tunajua kwa una filamu nyingi ila ambazo unazozipenda haswa ni filamu ipi? Bahati nzuri ni kwamba filamu zangu zote zimechukua tuzo ya ZIFF. Kwa hiyo napenda Ray of Hope ambayo ilichukua African Magic Viewers Choice Award. Unaweza kutueleza kidogo? Pengine kuna yule ambaye anaweza kukumbuka. Yeah, nilicheza na Mzee Chilo, nilicheza na Mama Mjata, nilicheza na Baba Haji, nikacheza na Cloud, nikacheza na marehemu Adam Kwambiana. So niliact kama mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi ambaye nilikuwa natengwa. So theme ya ile movie ilikuwa tusiwatenge waathirika wa ukimwi. Baby, shukrani sana. Murakoze. Platform Show. Platform Show.